usikeso kiatu jamani. Mm. Unajisafisha wenyewe. Mm-hmm. Yaani Mwenyezi Mungu ametujalia sana hicho kitu. Harufu ni experience. Kuna usubiri, kuna wadada unajua nini? Hata barabarani. Ukipita haijalishi na mwanamke, uko kwenye mahusiano, mm-hmm. unapita barabarani unapishana na dada hivi. Ndio. Harufu haya kene kene. Unakalia mvuke. Unakalia mvuke. Mvuke unakaliwa. Mdada anakalia mvuke. Mdada anakalia mvuke, anafanya yoni. Sasa utajuaje wakati umekaa hapo ndani wewe ni nani? Wewe ni daktari? Yeah. Uwezi kujua wakati umekaa hapo ndani, toka nenda hospitali. What's up guys? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ambayo huwa tunaongelea mambo mengi sana kuhusu urembo and beauty in general. Kwa majina naitwa DJ The Coolest na leo niko hapa na co-host wangu, Eric Pixon. Na tunakuletea mada ambayo iko very interesting kuhusu uzazi au afya ya uzazi in general. Yes. Na afya hii ya uzazi tutaongelea sana upande wa wanawake, kwa sababu wanawake wameonekana kuwa very much affected na afya ya uzazi kuliko wanaume. Lakini pia kwa nini wanaume wanasababisha wanawake wao waangaike mitandaoni? Yani wanaume ni sababu kubwa ya wanawake kwenda mitandaoni kukunza kutafuta madawa kwa ajili ya afya yao ya uzazi in general. Uh-huh. Na nikisema hivi ni kwamba tunaongelea aswa mtu kuwa na harufu mbaya ukeni, yeah, au mtu kuwa na uke mchafu, mm-hmm, mbaya unaonuka. Lakini pia na jinsi ya kusafisha. Yes. Jinsi namna sahihi ya kusafisha. So hili limekuwa tatizo kubwa sana ambalo linatokea wanawake wengi, vijana, mm-hmm, wa mama, yeah, na watu wengi in general ambao wana kuwa na ile tatizo wanakuwa wako katika jamii yetu ya kila siku. Yes. Ndio maana kila siku tunaona mtandaoni watu wanahangaika sana kutafuta madawa. Mtu anakuwa kila mtu daktari huko mtandaoni, kila mtu daktari kweli, kila mtu ni daktari huko mtandaoni. Mm. Yaani kwamba huyu anatibu la kwake, huyu, yeah, anatibu la kwake, kila mtu ana njia zake mbalimbali za kutumia kutibu, yes, uke, mm, na harufu mbaya uke ni in general. Mm. So mimi sababu ambayo naona, mm, wanawake wengi inawasumbua, mm, mpaka kuwa na hii harufu mbaya ukeni ni kwamba jinsi ambavyo wanasafisha uke wao. Kwani kuna njia gani ambayo ni sahihi ambayo mwanamke anaweza kutumia kusafisha sehemu yake? Yaani kusafisha uke ni kitu very simple. Unajua Mungu ametujalia bwana. Aha. Yaani uke ni self cleansing. Nikisema self cleansing inamaanisha kwamba unajisafisha wenyewe. Wala hauhitaji mambo mengi. Sijui mtu aanze kuchukua sabuni, aanze kuchukua sijui brush, yeah, sijui nini. Ah, uke hauhitaji. Uke sio kiatu jamani. Mm. Unajisafisha wenyewe. Mm-hmm. Yaani Mwenyezi Mungu ametujalia sana hicho kitu. Mm. Kwamba ukisafisha tu na maji ya kawaida, masafi, uke unakuwa msafi. Sasa tunapokosea sisi unajua ni wapi, Eric? Wapi? Yani ni pale ambapo tunaanza kusafisha na vitu ambavyo sivyo. Mm. Umeshaambia uke sio nguo wala sio kiatu, kwa hiyo sabuni ya nini? Mm-hmm. Sisi hatuhitaji sabuni kwenye uke jamani. Mm-hmm. Yani uke unajisafisha peke yake. Unachohitaji ni yale maji masafi tu. Sasa pale tunapoanza kuweka sijui masabuni. Mm-hmm. Sabuni ya kipande, sabuni ya unga. Yani sabuni yako ambayo unatumia kutoa chunusi usoni, unaenda kuoshea na kwa uke. Hivi una akili kweli? And what if kwamba mtu akatumia labda njia hizo lakini bado akaendelea kutoa harufu, kwa sababu sometimes sisi wanaume tunakerwa. Yaani njia hizo za kusafishia ukeni ndo zinazosababisha mnapata hayo harufu mabaya kwenye uke. How? Umeshaambiwa uke una bakteria wake ambao wanasababisha pale kunakuwa pasafi. Mm. Ukiwaosha wale bakteria unawaua. Okay. Ukiwaua wale bakteria wanaruhusu bakteria wabaya kuingia pale. Mm. Na wale bakteria wabaya ndo wanasababisha unakuwa na harufu mbaya kwenye uke jamani. Mm-hmm. Tunatakiwa tuache hicho kitu unajua. Okay. Yaani kama wewe una mpenzi wako au una mke wako, if you umeoa kwanza. Yaani twende mbele au turudi nyuma? Harufu ni experience. Kuna usubiri, kuna wadada, yeah, unajua nini? Hata barabarani. Ukipita haijalishi na mwanamke, uko kwenye mahusiano, mm-hmm, unapita barabarani unapishana na dada hivi. Ndio. Harufu haya kene kene. Yes, of course. Yes. Kwa hiyo kuna mmoja mmoja kuna jua fulani hivi ni wala dali. Kwa ni experience sana tu katika hiyo situation. Mm-hmm. Umeona? Kwa hiyo binafsi hata kama ningekuwa na mpenzi katika mahusiano yangu. Yes. Kwa hiyo huna. Huna. Nitawashauri tu wanaume. Huna. Huna mpenzi. Nitawashauri. So hiyo ndo basically reason ya kwanza. Njia ambayo unatumia kuosha uke wako wa penzi. Iwe nzuri. Tumia maji ya kawaida, ni usihangaike. Wewe usihangaike kabisa. Yeah. Tumia tu maji ya kawaida, usitumie sabuni ya unga. Hivi unajua kuna watu wanatumia sabuni ya unga kuosha kwenye uke. Sabuni ya unga. Tumia kuoga na kuosha kwenye uke. Hivi unajua kuna watu mimi sielewi. Unashauriwa sabuni ya unga kabla hujaloweka nguo zako kuzifua. Mhm. Inatakiwa uache ndani ya lisali moja. Na ukichukua ile uchafu utoke. Na ile sabuni ya unga ukichukua ukishika hivi mkononi, ukitumbukiza mkono kwenye maji. Yes. Maji yakiingia pale,
una feel hot, yani ni ya moto sana. Ni ya moto hatari. So what if kwa maji baridi ukayachukua fuka ya safisha huko after night? Yani ukatumia kwenye hivi it just doesn't make any sense. Unajua kwa wao wanakuwa ni watu wengi ambao wanakuwa kwenye wanatumia maji ya chumvi yale. Yale maji ya chumvi yanakuwa ni ngumu kushika mapovu. Kama ina magadi. Ehe. Kwa hiyo mtu anaona bora aogee sabuni ya unga kuliko sabuni ya kipande. Anaona kama vile akiosha mapovu hayashiki. Kwa hiyo ni bora atumie sabuni ya unga. Sasa anakosea anapotumia sabuni ya unga mpaka kule kwenyewe. Si hatutaki kwa bibi sabuni ya unga hatuitaki. Okay. Tunataka utumie maji ya kawaida na bibi ataridhika, au sio? Ehe. Sasa hiyo ni sabuni sawa. Lakini tukiachana na namna ya kuosha uke wako wapenzi. Kuna nyie sisi wanaume nyie. Wanaume wanawaletea magonjwa mengi sana jamani wa dada. Uongo Eric? Ni kweli, na hii hapa inatokana na namna ambavyo nyie mnaishi. Ila ni wanaume tofauti. Sio kana kwamba kila mwanaume yupo hivyo, tafadhali rekebisha kauli yako. Nimesema wanaume wanaleta kwa sababu wadada sisi hatufanyi tendo la ndoa na wengine zaidi ya nyie wanaume. Ndio maana nikasema wanaume in general. Mwisho wa siku, sikiliza Alija. Ni madhara gani ambayo mwanamke anayapata endapo akasafisha uke wake kwa njia ambayo sio sahihi? Mengi sana. Kama mengi sana, kama kupata magonjwa kama fungus. Ya, anapata fungus, au mwingine anaweza kuwa anapata miwasho na kuvimba au maumivu wakati ya tendo la ndoa. Hiyo harufu pia ipo, si ndio? Yes. Sasa kuna baadhi ya wanaume, sio wote wako sawa, umenielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa labda niseme niko na mwenzi wangu kitandani. Akatoa ile harufu mbaya. Kuna mwingine anakuwa na ujasiri mkubwa wa kumwambia kwamba I say, mbona hii hapa harufu bana haiko sawa, kuna tatizo gani mpenzi wangu, right? Yeah. Lakini kuna mwingine anaimezea moyoni ile harufu, sawa? Then anatoka hapo anaenda kutafuta mtu mwingine ambaye hana harufu. Lakini kuna huyo mwingine anaweza kawa hana hiyo harufu, bado akawa na matatizo makubwa sana kuliko yule ambaye amemwacha nyumbani. Umeenda vizuri. Kwa hiyo unaenda kuchukua magonjwa kule unampelekea. Anaenda kuongeza tena. Inakuwa ni shida zaidi. Yeah, alafu anazidi kuharibikiwa yule pale. Yes. Baadaye inakuja kuonekana ni nini? Ni tatizo. So wanaume pia mnachangia katika kufanya wake zenu au wenza wenu waweze kutumia vitu vingine vingi sana kwa ajili ya uke wao. Yeah. Kwa sababu mwenyewe ndo mnawaletea magonjwa. Kwa tujitahidi jamani. Yaani cha kwanza ni kujitahidi kuwa na system nzuri. Unajua mwenzako akipata tatizo kama ile wakiwa na harufu, maana mpaka wewe uko na mtu inamaanisha unakubaliana na hali zake. Yeah, na kama ukishaona harufu kwako ni tatizo, basi kaeni chini mwaongee. Mambo haya yanatibika vizuri hospitali. So ni vizuri kabisa mkashauriana kwamba bwana Isa hii kitu imesipendi. Yaani kwanza inanikera. Umesikia? Kwa hiyo tuchafanya cha kufanya ni nini? Basi kuna daktari fulani yuko hospitali fulani. Twende tukamuulize atushauri tufanye nini. Yeah. Sawa? Kwa hiyo anaweza akawashauri na vitu vingine mtakuta mlikuwa hamvifahamu. Kwamba kumbe mwenye shida hata sio mdada. Ni wewe mwanaume. Kwa hiyo mnatoka muende hospitali muweze kupata suluhisho kwa ajili ya hili tatizo. Katika hayo magonjwa, kwa nini mimi inakuwa ni ngumu sana kupata? Magonjwa hayawezi kukuta wewe sana kama yanapomkuta mdada, kwa sababu maumbile yetu yako tofauti. Yeah. Yaani maumbile yangu mimi ni rahisi kupata a lot of bacteria. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu amenikia pale bacteria wa kunisaidia mimi kusafisha all the time. Mimi unajua hata nikivaa nguo chafu tu napata fungus. Okay. Nguo chafu, nguo mbichi tu nikivaa napata fungus. Yeah. Tofauti na nyie. Yaani nyie ni very hard kupata magonjwa kama hayo haraka, kwa sababu maumbile yenu yalivyokaa ni tofauti na ya kwetu. Yaani kwetu yako nje kuingiza bacteria ni very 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 common. Unajua, sikiliza hapo. Yes. Kuna baadhi ya wanawake hasa wale ambao ni wengine ni mama zetu wakubwa, lakini wengine ambao hawakutumia vizuri ujana wao. Ndio. Umenielewa vizuri, kwa akapata shida kama hizo hapo. Yes. Anaamini njia nzuri. Niliwahi kusikia kuna njia ya kujifukiza. Yeah. Nikawa najiuliza how. Asa hiyo, hiyo kujifukiza inaitwa yoni steaming, ambapo siku hizi ni very very common. Yani hiyo ni common, yani hata ninayopiongea hapa nahisi kuna baadhi yenu mmewahi kusikia kuhusu yoni steaming. Yoni steaming basically inakuwa ina include herbs mbalimbali. Nikisema herbs namaanisha ni miti shamba, yani unga wa some sort ambao unakuwa ni una vitamins katika ndani yake. So unakuwa unafanya kama unachemsha. Alafu ile mvuke ndio unatumia. Unakalia alafu inaingia kwenye reproductive system. Unakalia mvuke. Unakaliwa. Mdada anakalia mvuke. Mdada anakalia mvuke, anafanya yoni steam. Ni kitu ambacho kiko very common actually na kwenye spas mbalimbali huwa wanafanya. It's a good thing. Lakini haitakiwi kutumika mara kwa mara. Yoni steaming kwa madaktari, yani madaktari wa afya wanasema kwamba sio vizuri kutumia yoni steaming mara kwa mara kwenye uke. Kwa sababu kama mnavyojua nimeshasema kwamba tuna bakteria fulani pale vile ambao wanasaidia kuweka uke wetu vizuri. Kwa hiyo tunapotumia yoni steaming mara kwa mara inafanya uke unakaa vibaya. Yaani wale bakteria wanakufa, wanakuwa hawawezi kuhimili ile mvuke kwa muda mrefu.
kwa hiyo wanakufa, na wakifa ndio unakuta mtu anapata magonjwa mengine zaidi. Okay. Anakuwa amejiexpose kupata magonjwa. Lakini hiyo ni steaming pia inashauriwa ifanyike na watu ambao tayari wame wako mbali kiafya ya uzazi, yani mtu amepata watoto watatu, wanne, yani watu wazima kidogo. So vizuri kwa mdada mdogo mdogo kuanza kutumia yoni steaming sasa hivi, hapana, hiyo haitakiwi. Ile pale inasaidia au inaondoa harufu au inatibu magonjwa ambayo no, yoni steaming ina faida nyingi. Ina faida nyingi. Yaani sipendi faida yake moja, sio moja kwamba inaondoa tu harufu na kuondoa magonjwa, hapana. Ina faida nyingi katika reproductive system in general, za nje na za ndani in general. Kwa hiyo inakuwa inasaidia vitu vingi vingi sana. Kuna mtu anatengeneza yoni steaming yake just because anataka kutoa harufu. Okay. Kwa hiyo mwingine anachanganya vitu vichache. Mwingine anachanganya vitu vingi kwa sababu anataka kutoa harufu, anataka kutibu UTI, anataka kutibu kitu fulani, you know? Yeah, yeah, na wanavyosema watu wengi ni kwamba yoni steaming ilikuwa inatumika na watu wa zamani, lakini I'm not so sure about that. Yeah, lakini hata kama walikuwa wanatumia, sio mara kwa mara. Hautakiwi kutumia mara kwa mara kwa sababu madaktari wanasema sio nzuri kiafya. Okay. Ukitumia mara kwa mara, ndio. Sawa sawa, lakini kuna matatizo ambayo mengine wanawake huwa wanakutana nayo. Naweza kuzungumza kwamba kuna mwingine unakuta labda sehemu yake ya siri ni kavu sana. Haijalishi kwamba labda yuko na mpenzi wake, amemwandaa au hajamwandaa. Mwanalo hilo pia ni tatizo ambalo kuna baadhi ya wanaume wakikutana na mwanamke mwingine. Anakuta mwanamke mwingine yuko hot. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kumwacha yule. Ndio inasababisha kuna vitu vinaitwa vitu gani? Something like sweet, sweet, what is sweet? Pipi. What is that? Okay. Yes. Ni waisikia kuna mitandaoni. Actually mitandaoni zimejaa siku hizi vipipi. Vipipi ni vitu ambavyo vinatumika sana siku hizi. Na mimi binafsi nimewahi kuvisikia a lot of times na vinashawisha sawa. Vinashawisha especially kwa mtu ambaye unapenda kumridhisha mpenzi wako au mwenza wako, mume wako, unapenda kumridhisha. Vitu hivyo vinashawishi sana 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 sana. So vipipi kiafya havijawahi kuwa proven. Yani havijawahi kuwa proven kiafya kwamba utaenda kwa daktari yuko hospitali atakupa vipipi, sijawahi kusikia. Na wengi wanauza hivi, wao wanasambaza hivi vipipi, ni wanakuwa ni watu ambao wana elimu za kawaida kuhusu uzazi. Unajua, yani si watu ambao wako very professional kuhusu uzazi, na vipipi vinachukuliwa kuwa ni kitu ambacho ni cha asili. Nitaka niseme kwamba inaonekana ni kitu cha asili ambacho kuna mmoja mara nyingine pia labda zamani walikuwa wanatumia. Ni kitu cha asili. So vipipi basically watu wengi wanavitumia kwa ajili ya kuongeza ile hamu ya tendo la ndoa. Na kuongeza hiyo uteute, kuongeza yani ile hamu tu ya tendo la ndoa in general. Lakini ni vizuri mtu akiwa na, kama unatumia vipipi, maana mimi binafsi sijawahi kutumia vipipi. Sijawahi kujaribu kutumia vipipi kwa sababu sijawahi tu kujaribu kutumia vipipi. Lakini kuna watu wanavitumia. Na kwa my recommendation ni kwamba anything utakiwa kuwa unatumia mara kwa mara. Maana sisi hatujaumbwa kutumia vipipi. Kwanza tumeumbwa kwamba kila ukitaka kufanya tendo la ndoa utumie vipipi. Haitakiwi uwe teja. Hapana, hatujaumbwa hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine labda ni yule mtu ambaye anapenda sana kubadilisha watu, unajua. Yani leo niko na Eric, kesho niko na mtu mwingine, kesho kutwa niko na mtu mwingine. Kwa hiyo sasa nawezaje kuwaridhisha wote kwa wakati mmoja? Ndio hivyo tunaenda kutumia vipipi. Okay, at the same time kila mtu ambaye unakutana naye na matatizo yake binafsi. Yeah, yani watu wako tofauti, watu wako tofauti sana. Kwa hiyo siwezi kujua kama wewe Eric unaridhika na kitu fulani. Siwezi kujua, kwa lazima nijaribu kutumia extra methods ili niweze kukuridhisha. Yes. Njia sahihi ya kuosha labda sehemu ambayo labda mimi pia naweza nikaenda kumshauri mpenzi wangu. Njia sahihi ya kuosha labda uke wake ni ipi? Njia sahihi ya kuosha uke ni kwa kutumia maji masafi tu. Peke yake. Wala huhitaji vitu vingi. Yaani kutumia tu maji masafi. Yaani ukiona sasa unaosha na maji masafi lakini bado tatizo lipo, bado unanuka. Na kama ameathirika na hiyo kitu kwamba ana harufu tayari. Unasema ni kama unaona bado unaosha na maji masafi lakini bado tatizo lipo, ni vizuri ukaenda hospitali. Ukiwa hospitali hamna kitu ambacho kinashindikana. Na vitu vyote hivyo sio kwamba wewe ndio wa kwanza, sio kwamba ndio vimekutokea wewe peke yako, hapana. Watu wengi wamevipata na wamepata suluhisho. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unaenda hospitali mara kwa mara kucheka afya yako. Au ukiona dalili kama hizo, nenda hospitali, utapatiwa dawa ambayo ni sahihi kwa ajili ya afya yako. Lakini tunataka tufahamu wapenzi kwamba uke lazima uwe na harufu, na huwezi hata siku moja kunukia kama maua. Kwani uke ni maua? Hapana. Sio maua wala sio perfume huko chini, hapaezi kunukia hivyo. Kwa hiyo unavozidi kupafosu unazidi kuharibu. Na uke harufu yake inakuwa ni moja inayojulikana ya kawaida. Kila mtu ana harufu yake, mwingine hii, lakini ile ambayo unakuwa umeizoea ndio hiyo harufu yako. Hasa inapokuwa ina tatizo, inabadilika, ndio unajua hapa kuna shida. Kwa Eric, wewe harufu ya mpenzi wako au harufu ya mke wako in general, unaweza kusema labda
Listen. Yes. Harufu kama harufu kwa sisi wanaume kiukweli tu, harufu kama harufu. Kuna harufu ambayo utaisikia kwa mpenzi wako. Yeah. Inakushawishi. Yeah, exactly. Inakupa hamasa. Inakuhamsha. Mm-hmm. Umenielewa eh? Yeah. Hiyo inakuwa inakuvuta uwe karibu naye muda huo. Yeah. Lakini kuna ile harufu ambayo inasema hapana. Mjaniache. Umenielewa vizuri. Yes. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kinafanya wanaume waweze kutoka nje. Umenielewa vizuri. Sasa kwa nini mtoke nje jamani? Wewe umezoea mke wako ana harufu fulani. Unaona inabadilika mwambie. Wanaume tuko tofauti. Yes. Sio kila mwanaume yuko sawa katika hii dunia. Umenielewa eh? Yeah. Kuna wale wengine ni wavumilivu yani. Kule anavumilia jambo hili hapa kwamba okay, mimi ninaweza nikapambana na mke wangu. Amepata harufu mbaya ukeni. Unaona eh? Tumejaribu kutumia dawa fulani fulani hajapona. Ikamuongezea fungus. Nakumbuka tukaanza kupata ile harufu mbaya, amepata fungus. Labda sija have nice sex. Umenielewa vizuri? Yeah. Kwa hiyo labda almost imepita wiki mbili au kadhaa kutumia dawa zile ambazo anazitumia mpaka alipofikia mpaka hivi sasa mimi hainiruhusu kufanya naye mapenzi. Yeah. Wanaume ambaye yani mwanaume ambaye anaweza akavumilia hizo wiki mbili mwanamke amalize dozi. Umenielewa vizuri? Yeah. Mpaka hapo. Kwa hiyo ni wachache sana pia katika hilo. Kwa hiyo ndio inakuja hatua inafika kwamba mwanaume anachepuka. Anaenda sehemu nyingine. Bila kujua kwamba ndo anaenda kuleta magonjwa. Anaweza akaenda kukutana na msafi zaidi, sio tu kwa kamati na magonjwa. Anaweza akabaki huko huko pia. Kuna mawili. Anaweza akapata magonjwa akarudi. Yeah. Lakini kuna yale mengine anaweza akabaki huko huko. Kwa ni kitu ambacho pia kwa upande wa wanaume wanatakiwa wajirekebishe. Yeah. Na pia kwa upande wa wanawake wawe benefit sana na waume zao au yeah, wapenzi wao kuwaeleza kwamba bana mimi nina tatizo hili hapa. Tusaidiane kujua yule mtu wako ana moyo wa aina gani. Yeah. Ana moyo wa kukusaidia. Yes. Kama anakupenda basi mtahakikisha kwamba lile yani hicho kitu hamchukulii kama yani tatizo kwamba litaendelea kuwa utakichukulia kama changamoto, utavaa utu wake, yes, utavaa kiatu chake, utasaidiana. Ndio hivyo. Na itaishi. Umenielewa vizuri. Yes. Kama nilivyosema awali wapenzi ni kwamba hamna kitu ambacho kinashindikana jamani. Yeah. Hospitali. Muende hospitali, vitu vingine vinatibika. Yaani unakuta vitu vingine vya kawaida. Unajua kama kuna wanawake wengine hajai kupata fungus. Yeah. Au mtu mwingine hajai tu kupata fungus tangu azaliwe. Mm-hmm. Anakuja kuzipata akiwa mkubwa. Sasa mm, anakuja anashangaa, hali ile inamshangaza. Yeah. Sana. Anakuwa hajui ni nini. Sasa utajuaje wakati umekaa hapo ndani wewe ni nani? Wewe ni daktari? Yeah. Uwezi kujua wakati umekaa hapo ndani, toka nenda hospitali. Mm. Hospitali watakuambia kama hii ni fungus. Mm. Au hii ni tatizo katika huku ndani kwenye ovaries. Mm-hmm. Watakuambia kama ni tatizo katika uterus. Watakuambia. Na hiyo ndo jitihada sahihi kwa kila mwanamke kuifanya. Kila mwanamke na mwanaume pia. Mwanaume pia. Mwanaume pia. Ndiyo, maana unajua ukienda kucheka afya ya uzazi, mm-hmm, kama kweli wewe ni mtu ambaye unakaa na mwenza wako mara kwa mara. Mm. Maana unajua kuna tofauti, kuna wale ambao wana date bado vijana wadogo wadogo wana date, naenda kuonana kwa kuibiana. Mm-hmm. Na kuna wale ambao wameoana tayari wanakaa pamoja. Mm-hmm. So kama ni mtu ambaye unakaa naye karibu all the time, muda mwingi uko naye. Mm-hmm. Kuenda kucheck afya ya uzazi usiende peke yako. Yeah. Mbebe, Eric, twende. Uh-huh. Tukacheka afya ya uzazi. Maana mimi sielewi mbona nawashwa? Mm-hmm. Sijawahi kuwashwa, kwa nini sasa hivi nawashwa? Mm-hmm. Kwa nini sasa hivi navimba? Kwa sababu kwa nini sasa hivi najisikia vibaya to have sex? Mm-hmm. Kwa hiyo cha kufanya ni kwenda kujua hali shida ni nini. Yeah. So uanze kuingia Instagram. Instagram hamna hamna suluhisho. Mm-hmm. Nenda hospitali. Watu wengi wako kibiashara zaini. Kibiashara sana. So Instagram, mm-hmm, tuata hapa YouTube. Mm-hmm. Watu wengi wako kibiashara. Kwa hiyo unapokuwa unawasikiliza kwamba tumia kitu fulani, tumia kitu fulani, it's not watakuja kupaka hadi bleach. Yaani vitu vingi sana watatumia katika huko. Kwa hiyo wapenzi, I hope mmepata vitu vile vitatu kuhusu hii afya ya uzazi, and ni kitu ambacho kiko broad sana, ni kikubwa. Mm, yeah. Tukisema tuanze kuongelea hapa vitu vyote tutamaliza. Mm-hmm. Lakini mimi cha kuwashauri kikubwa wapenzi wangu ni kwamba usisikilize sana vitu vya mtandao. Ndio tunavisikiliza. Yeah. Lakini unaangalia, unachuja. Kuna baadhi ya vitu ni viko kimahusiano zaidi. Yes. Mm. Unachuja vitu vya kusikiliza na pia unachuja vitu vya kuchukua na vya kuacha. Ah. Sawa? Mitandao tunaitumia tu kufanyaje, kujielimisha zaidi. Mm-hmm. Lakini suluhisho la magonjwa mengi lipo hospitali. Na usijaribu kitu chochote kukifanya kama hauna uhakika. Yes. Pata uhakika, maana huwezi kujua. Huwezi kukaa nyumbani tu ukajua ni fungus. Yeah. Unaona unavimba, unaona tu harufu mbaya, unaweza kujua ni fungus. Kama sio fungus, ni tatizo la ndani. Kama ni cyst za ovaries, unatakiwa ujue tatizo ni nini, ndo unajua jinsi ya kutibu. Sawa, sawa. So kizuri vizuri, ni vizuri zaidi tukaenda hospitali. Na pia wanaume, sisi wanaume muwe jamani na uvumilivu na sisi, na ujitahidi kumfanya mwenza wako afanyaje, ajione ni mwenye thamani. Hata kama anapata tatizo mwambie vizuri. So unamwambia kwa njia ya kumfukuza, unafikiria kesho ataenda kufanya nini? So hata ataenda kutafuta vipipi, hata kama alikuwa hataki kutumia ataenda kutafuta vipipi. Mm.
you know? Yeah. Kwa hiyo tujitahidi, yani pia wenza tulio nao, tujitahidi kuwa karibu nao. Unajua ni vitu vyote ni kuwa karibu na mtu. Mm. Unakuwa naye karibu ili uweze kushauriana naye na kumwambia tuna shida fulani, tunaisitatua vipi. So kwenye mambo tu ya kuungua au ya mineti ya kuungua, so mambo tu ya kunuka uke, kila kitu, ukiwa tu na mwenza mzuri, unaweza kushauriana naye vizuri. So sisi binafsi hatuna la ziada la kuambia wapenzi. I hope mmedakua vitu vili vitatu kutokana na hii mada yetu ya leo. Yes. Both wanaume, wanawake, wenye umri tofauti tofauti ambao mnaangalia video hii, mnaweza kuwa mmenyakua vitu vili vitatu kutokana na hii video. Hakikisha tu unafuata ushauri. Na siku nyingine pia, yeah, tutakuja na afya ya uzazi kwa upande wanaume. Wanaume. So muone kwa wanaume tumewacha mbali ya leo tumeongelea generally, lakini sana sana kwa wadada, wanaume tutawaongelea pia. Kwa sababu nyie hamna matatizo, nyie mnatusema tu sisi. Lakini na nyie mna matatizo makubwa sana. Yeah. Na yote yanakuwa yana sababu fulani, tutaziongelea hapa hapa katika hichi kipindi. Kwa hiyo usiache kusubscribe. Subscribe hapo chini, bonyeza notification bell ili uwe wa kwanza kufahamu tutakapo post video nyingine kuhusu afya ya uzazi ya upande wa wanaume. So sisi binafsi hatuna la ziada la kusema. See you guys next time. Ciao.